mwenyeji katika mchezo huu. Khalid Abdi Ali anachukua nafasi ya Habibu Mohamed Ali ambaye alianza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania, ambapo Khalid alitokea bench kuchukua nafasi ya Yasin Abdul Hassan ambaye naye leo ameanza akiwa katika safu ya ushambuliaji ya wanacheza hivyo Djibouti wafanya wakapata ushindi wa kwanza katika michuano hii. Keni katika mchezo huu ambapo Kenya hawa safu ya ushambuliaji inaongozwa na wachezaji waliotoka benchi mchezo uliopita, Okoti na Kibet wakiwabadili Madada na Ingavi ambao leo wako bench, pengine wataingia baadaye. Mabadiliko kwa upande wa Kenya ambao wametoka kucheza mchezo uliopita akiwa hawajapata goli. Wa Mohamed Ali yupo hapa, tuone mambo atakuwaje, vijana hawa watatuonesha nini katika dakika 90 za mchezo siku ya leo, kianza dakika 45 za kwanza. Imewekwa kwenye njia na bado ni mali ya Kenya, wako ndani ya box. Okoti lakini shuti lake bado inakaa kwenye kamba ile. Hassan Kisao anawatanguliza Kenya, anawatanguliza Kenya na wanakwenda haraka kati, utasema walikuwa wanasawazisha. Hatimaye anapata bao katika mashindano haya Hassan Kisao, baada ya kucheza mechi mbili bila kufunga, hatimaye amefunga. Wako mbele, ilikuwa ni kama mali ambayo anaisahau hivi. Lawrence Okoti akatoa pasi ambayo beki alipoucheza ule mpira akawa kama amemtengea mpinzani, imekaa kamba. Amefanya makosa ni Elmi Mohamed Ali, anasababisha wapate furaha bench la Kenya. Yuko pale Yasin Abdul Hassan anataupiga mpira huu, ameachiwa Yasin Abdul Hassan kilimu kamata. Wanasetiana mipango ile Kenya ndani ya box, anafanikiwa kupata mpira ule anaweka kwenye kamba. Kelvin Wangaya anaandika chuma ya pili dhidi ya Djibouti. Ndio timu ambayo imefungwa mabao 10 jumlisha haya mabao 12, imefungwa mabao mengi zaidi. Ameruhusu chuma mbili tayari Mohamed Abdul Rahman Ibrahim. Amini kilichotokea, anaona kama kuna mauzauza hivi hapa Kemsiko, anawaza kama zimeondoka dakika 10, tumefungwa mabao mawili, itakuwaje zikiondoka 45. Team captain hakumakinika kikamilifu, Abdul Rahman Atei Hassan aligongana gongana na mwenzake na ndipo ambapo shughuli ikawa ngumu kwenda kugongana na Yahya Mohamed Amadu. Wanaandika Hassan Kisao amepita na achia pasi kwa ndani ya box. Kisao anawekewa, Kisao yuko chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Hawaridhiki vijana wa Djibouti, jasho limemvuja, amefanya jitihada ambazo zinawaponza Djibouti. Na kadi ni kama anajisearch hivi mwamuzi. Ni kweli kijana alifika katika mwili wa Hassan Kisao, ni penalty dhahiri shahiri. Ya kufanikiwa kucheza mpira na mguu wake ulifika katika namna ambayo inatafsiriwa kuwa ni foul, licha kuwa wenzake wanagoma. Na captain kwa kula lama lalama amechukua yellow card. Afanya nini Wangaya Kelvin? Pigaji wa penalty ni Kelvin Wangaya. Atafanya nini Wangaya Kelvin? Tusubiri na kuona ruhusa ya mwamuzi. Nyota wa Tirana FC huyu, naambia hebu rudisha kidogo mpira nyuma huo, naambia hebu rudisha kidogo mpira nyuma huo. Anangoja kibali cha mwamuzi. Kelvin amesita. Wangaya bao lake la pili katika mchezo, nakuwa ni bao la tatu kwa Wangaya. Bao lake la pili katika mchezo nakuwa ni bao la tatu kwa Kenya. Djibouti dalili wanazoonesha si nzuri.
anapigwa chuma ya tatu wakiwa hawajajibu chochote. Wamejipatia mashabiki hapa Kenya. Hapa ndipo dhahama ilipoanzia na shauri likaishia hapo kwa mkwaju maridhawa maridadi wa Kelvin Wangaya. Nice shot. Kubaro no Sheng. Inapenyezwa pasi ambayo imekubali ni mali ya Kenya bado na mpira ameupata. Ametulia na utuli kujipanga nini cha kufanya. William Gita Mumwangi, mama yangu. Gita Mwangi anaingiza cross ile ambayo inakamatwa na golikipa Mohamed Abdul Rahman Ibra. Uongo uliofanywa hapa. Hii dhambi atamwambia nini Mungu William Gita Mwangi? Amemchakazanga. Mpira unakuwa ni mali ya Djibouti, wako salama kwa kilichotokea, lakini wanaupoteza tena mpira. Kila kitu kinagoma kwao. Jaribu kuzipunguza zile Lawrence Sokoti. Hatimaye anaandika bao ambalo amelitafuta kwa muda mrefu. Linakuwa ni bao la nne kwenye mchezo. Na anafunga bao la kwanza kwenye mashindano haya Lawrence Okoti. Yuko hoi dhahof lihari Mohamed Abdul Rahman Ibrahim. Hamini kilichotokea. Tatizo lianzia hapa. Kelvin Wangaya katika ubora wake, mfungaji wa mabao mawili, anapika bao la nne katika mchezo huu. Anaitendea haki pasi Lawrence Okoti. Wako mbele mabao Kenya. Fundi mzuri sana wa mpira huyu Kelvin Wangaya. Hapa amefanyiwa vizuri sana finishing ya pasi ile. Imetia ikaika Mohamed Abdul Rahman Ibrahim. Wanjala amecheza na Mansur. Dakika nne zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za mchezo. Oho, wako kwenye umiliki na wanafanya maajabu. Wako ndani ya box. Kelly Okonji Madada. Madada anatoa vipasi ile ambayo inakataliwa. Bado nafasi ya Kenya kuandika bao, lakini inakuwa ni goal kick. Amecheza Fiongo Louis Ingavi. Iliingizwa pasi nzuri sana, mipango ilianzia huku, lakini katika nafasi ambayo angeza kufanya jambo akimaliza cross kutoka kwa Kelly Okonji Madada. Anaenda kufanya mchezo Azam Complex, itakuwa ni kati ya Tanzania na Rwanda. Rwanda wenye alama moja kwenye kundi hili la kundi A, wakati Tanzania na sita. Dakika inakamilika katika uwanja wa KMC Complex. Mguu mmoja kwenda nusu finali Kenya. Huyu ni Wangaya ambaye amefunga mabao mawili katika mabao manne ambayo wamepata Kenya leo. Nice fair play katika mabao manne ambayo wamepata Kenya leo. Nice fair play. Mwamuzi anacheka kwa furaha. Anawaambia, anaangalia kwenye kadi yake, anakumbuka huyu ndiye aliyefunga mabao. Wanatoka wakiwa hawajapata alama hata moja mpaka wanacheza mchezo huu Djibouti, ukiwa ni mchezo wa tatu kwao. Na wanafanya sala hapa vijana wa Kenya na benchi la ufundi kwa kile ambacho kimetokea. Ama hakika ni faraja na jambo jema kwao, na wanatazamia kusonga mbele zaidi. Wanapeana mikono ya pongezi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Alama tatu wameongeza Kenya kutoka kwenye nne walizokuwa nazo, wanakuwa na alama saba. Hivyo kwa sasa, kabla ya matokeo ya Tanzania yatakuwaje, unaweza ukasema wao ndio wanaongoza kundi sasa hivi wakiwa na alama saba, nyuma yake akiwa Tanzania na watatu akiwa ni Sudan. 20 CECAFA 2024 kutafuta tiketi ya kushiriki AFCON 2025 kwa timu za taifa umri chini ya miaka 20. Wakati wote ulikuwa na Migwa Lugano mwaka lobo, kwa niaba ya timu nzima, dakika 90 timilifu. Djibouti 0 Kenya 4.